Ça va. Mais comment c'est que tu nous as le caisse qui va te rapporter à son? D'où une vie? Chérie, vraiment, tu trouves que Meneza Kamata mina kula sama ki watoto kumena wapatia somo. Nini kwa mtiaka hivi? Siwezi kulia mchumba. Vini vya zamani. Kwa sababu wangu zeta kula mchumba. Njue ni vini? Njue ni vini? Unyambia unanipenda, unafani nime. Njue nisikia mtoto. Sasa kwa sababu wala mke alilie samaki na kuikula. Lakini chérie, uko na sababu situation na condition de vie watu wiko wanaishi yamu. Unaona mabunge na kuwa ngapi? To iko na panda na panda mpaka saa ito hayashuka. Batu biko wanasema oh itashuka itashuka. Itashuka hii. Mimi nakuuliza hivi. Tunangua leo aseme njoo kama batatuambia neno ya mwisho kama nani rais wa hii. Wao nje sema tatuambia. Tunangua tusikie batatuambia. Peut-être atanzia kwa ile to. Ju panier ménager yetu inashuka inashuka inashuka. Sio 5 kilo bungo mama. Niko na 5 kilo bungo. Sio rais, sio kuzembe rais ya 50 kilo mama. Sio una 50 kilo ya maragi mama. Ulisema utaleta kwele birai ya asili ulileta tu vya kama vya fried. Unapenda nini? Unapenda vya eh. Ali shimisha yake. Kwa mbili lakini sheri. Wewe ndio wewe sambusa na wewe fried. Sasa shimisha yake ndio ulizo yangu. Sasa watoto watakoma na kula kula vile kukula kula vile mwa maisha vitu haviendeke. Eh? Kama ningana nguvu ya kuwatafutia hapa pati bakuli mama yangu. Sawa? Edede nini kwambie hivi heshimia hadi yako mama. Kani kuonje wa watoto. Chérie, pale unaniambia mbaya. Pale unaniambia mbaya. Kama ni wajua baba toto yako, atuka mimi ndaacha watoto yako mimi naenda. Unaweza ni wajua watoto yako wapi? Unaweza ni wajua watoto yako njoo kusema nini? Atuka mimi siko d'accord na wewe. Kama ni jua watoto yako njoo linioa. Hapana unaniambia mbaya? Sipendi wale shani sasa. Unaniambia mbaya chérie. Unaniambia mbaya. No no usiende na uharmonize. Utaenda amani kaniotenda nayo. Ninakwambia hivi. Ninakwambia hivi. Nika likuposa kajua na mbese me ulinioja watoto yako. Sele tumbu kwa mwini. Le tumbu kwa mwini. Haibu tamu yangu. Ehu ya azalika hayanza lomba kitu. Jwani ya azalika. Hayazalika. Hayazalika. Haya azalika pasi tu uwanta mtika yangu uwanta mtika yangu pali. Sheri. Si tele leka vrema mi niko nenda ndaacha watoto yako. Kisikia. Na tena akuna makosa yenye muzazi anafanyaka sele uli. Jana ulinitrair. Ulinitrair. Paske mtoto haizi kuambia kama hakukula. Na wewe uitike kama hakukula. Mtu mwaza na muka fende zere, akute wabate kumeza. Ina manisha nini? Jovile tena jano lisema, ase mbone mbele wakukwaba na lamuka. Sani lini, lini. Jome nyo lisema. He? He wana sheri, misipendi probleme na wei. Kama titrufke, haukunipendaka kumapendo yako, ekeo nijua mapendo yako. Denu marujia kule vile, denu marujia kule kote vile. Nuzalo kulotire sebo. Denu marujia kule vile. Nuzalo ufer la remise de, la remise en case. Mafu, nini? Betuja kufa. Situ koto. Sasa, na hili mina kumbia hivi, eshimu hadi yako. Eshimia promesi yako. Mina sikia sheri, mbosuko nienda na ushua tomboka, ulipenda tunamio ni kwaze saya kusubuni. Na uende kuwasili robine, maiko na kwa rari masiku, uende ujadiri. Kunini? Wasili robine, majisafi, hei, unajadiri, na jio na kwa na nani masoni ziko. Hei, nivya mupia vile mungi. Hei. Tava kila watu jini, papayuka, papayuka, nipatia yuzo nyende mkazi. Mungyani kope. Merci, yobi.